Kwingineko ni kwamba viongozi wale ambao ni vijana katika chama cha ODM wametaka uongozi wa chama hicho kuhakikisha wanazingatia kuwapa vijana tiketi za chama hicho cha ODM ili kuwania nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza katika kaunti ya Machakos, walibaini kuwa walihusishwa kikamilifu katika mchakato wa kumng'atua katibu mkuu Edwin Sifuna. Mwanahabari wetu Isaac Musioka alikuwa pale, akarejea na taarifa ifuatayo. Joto la kisiasa katika chama cha ODM linapozidi kuongezeka. Viongozi wa vijana katika chama hiki walitaka uongozi wa ODM kuwapa vijana kipaumbele wakati wa kutoa tiketi za kuwania nyadhifa mbalimbali, wakisema kwa muda mrefu vijana wamekuwa kipuuziliwa. The Youth League re-emphasized the need for the party to consider the party youths who stand and fight for the party at the grassroots level in the nomination slots during elections. The NGC also pleads with the party to ensure free and fair elections during party primaries so that the rightful candidates are given the opportunity to carry the flag of the party in the forthcoming general election. Na kutokana na hatua ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kutolewa kama katibu mkuu wa chama hiki, wakibaini kuwa walihusishwa kikamilifu katika mchakato wa kumwondoa, na sasa wanamtambua Catherine Omanyo kama katibu mkuu. Due process is still being followed on the matter of removal of the SG. We were also part and parcel of such consultation, and therefore when you see the neck of the party agreeing on such resolution, it has also come before they reach there. We were consulted and we have also given our opinion. Sifuna is still a live member of ODM. He has just been removed from a secretary general to a live member and a member of ODM. Wakizungumza mjini Machakos, walishikilia kuwa chama cha ODM kimepea kipaumbele chama cha UDA katika mazungumzo ya kutengeneza muungano utakaounda serikali baada ya uchaguzi mkuu. Cognizant of the fact that the national election are fast approaching, the Youth League NGC mandated the party leader to oversee the negotiations on behalf of the ODM party in the pre-election arrangements with other political parties in the interest of the common mwananchi's well-being. Hata hivyo, walibaini kuwa shughuli za chama zimedhoofika kutokana na hali ya serikali kutotoa shilingi bilioni 12 inazodaiwa na ODM, wakitishia kulemaza juhudi za waziri wa fedha John Mbadi kutaka kuwa mgombea mwenza wa urais mwaka 2027 ikiwa hatatoa fedha zile. And therefore we are demanding from the government that please release our money. We know the guy in charge of finances is one of our experts. He's one of our member. He also has interest of even becoming the deputy president. Therefore we are telling Mbadi, please stop these games that you are playing with us, that we are playing with this party. By next week, if we don't receive that money, don't blame us when we refuse to present your name. Because we as young people, we will refuse to submit that name. Isaac Musioka, Undugu TV.